Mimi niko na mtu ananisaidia hii kibarua. Anaitwa nani? Mtu ya kusema ukweli. Wapi nduru ya Rigiji tuone? Aya Rigiji, salimia hawa wananchi. Adwaka mwagi murega. Murega adwa nyumba itu. Muri okuo. No muyumiririe. Ni mwake na nikuona muthamaki witu. Uyu weta wa Ruto. Uria woka wa otuko. Dagi uka muthenya. No kana maundu mega. Niguo. Madu wako mwagitu waka na jabe no gucokia ngatho. Ni mwatwikire wega. Na twari uhoro wa matuti ari handu hega. Jabe no ari handu haceke. Niyo na ndari haceke makiria. Mugituiguira tha. Mugituhoera ngai. Mugituambararia. Mugitutua thamaki. Handu ha jabe no nani na timu itu. Kuma ngoro yakwa thiini amukira ngatho ciakwa. Tumeshukuru sana watu ya Gatundu North. Na sasa tumekuja na rais yule mulichagua bila kulazimishwa. Mwamudhulire kuyende na kakuri ingiririo. Na dio rais amefika hapa sasa kwa maendeleo ya barabara, maendeleo ya soko, maendeleo ya maji. Na rais amejitolea kutufanyia kazi. Munajua tumepata matatizo mengi sana kwa kiuchumi. Na watu wangu ningetaka kuomba nyinyi kwa heshima. Tukue wavumilivu. Hii shida ya mafuta sio shida ya Kenya, sio shida ya Rais William Ruto, ni shida ya dunia nzima. Hawa Waarabu ndio wameongeza bei ya mafuta katika dunia nzima. Kwa hivyo mimi naomba tukiwa na shida ya dunia nzima tusiwekee lawama rais wetu na serikali. Hii ni shida, lakini kwa sababu kazi inafanywa na kila bidii inafanywa, hii maneno yote itatatuliwa na uchumi huu wetu utaboreka na tutakuja kusaidika. Neguadwa itu. Nemogo kireriria. Tunafanya mabadiliko kwa mambo ya kahawa. Tumekuwa na mkutano leo asubuhi na rais, na ametupatia mawaidha ya kutosha ya kwamba vile tutapata soko ya moja kwa moja. Kahawa yetu tuende tuuze kwa wenye kukunywa kahawa bila kupitia watu ya katikati. Hata hiyo watu ya katikati hatuna ubaya na hawa. Wakija tuketi chini, wakubali kulipa mkulima mzuri. Hakuna mtu wako na haja na hawa. Mambo ya maziwa, mumeona bei imeanza kubadilika. Pale KCC sasa ni shilingi 50. Mambo ya chai, tumerelease bonus wiki hii, ambaye imeongezeka. Kwa hivyo tukue watulivu, rais halali, ameketi chini na mawaziri, na sisi tunaendelea kumusaidia. Nikimalizia nauliza watu wetu hapa katika mlima Kenya. Wale ambaye rais ametupatia jukumu ya kumusaidia, tuweke bidii kwa sababu sisi ni watu ya bidii. Ndio tumuunge rais mkono aweze kufaulu. Neguadwa itu. Mutia getuwe kile wega. Manede yukorani kushokia gado denyi hiki. Asanteni sana, Mungu wabariki. Asanteni sana watu ya Kamongi. Aya. Abeitu wakato do morega. Ado wakamu wagi morega. Tanotoko hizeni na gevisha odwa mwadha misi ya lera ini asanteni sana. Thank you muna wadoito. Ni odwa waku umira guwukagwe tere na president yu vitu. Gizeto timwedete. Neto wadete.